naomba sasa nichukue nafasi hii kutoa msisitizo wa maeneo muhimu ya kufanyia kazi baada tu ya uapisho wako uliofanya leo hii. Jambo la kwanza, uhakikishe unasimamia kwa dhati. Unasimamia kwa dhati maslahi ya askari kwa kuhakikisha haki inatendeka na kukaripia kwa nguvu zote tabia ya rushwa kwenye eneo hilo ambalo linaonekana kwenda kuchezea ama kukinzana kwa namna yoyote na haki za askari. Na vile vile uhakikishe askari wanapata maslahi yao kwa mujibu wa taratibu zilizopo na kwa wakati. Jambo la pili ambalo na kusisitiza uhakikishe unalisimamia ni kusimamia weledi kwa kuhakikisha maafisa, wakaguzi, askari na watumishi raia wanapata mafunzo ya kujiendeleza mara kwa mara ili kufanya kazi zao kwa ufanisi, weledi na usasa. Jambo la tatu ni kuepuka upendeleo na kuhakikisha unawapangia kazi watendaji wote kwenye maeneo stahiki kulingana na ujuzi, uwezo na elimu zao. Jambo la nne ni kuhakikisha unasimamia nidhamu na maadili ya maafisa, wakaguzi na askari. Jambo la tano ni kuimarisha mahusiano ya jeshi la polisi na taasisi nyingine hususani kwenye kusimamia mifumo ya utendaji kazi yenye kuongeza ufanisi. Jambo la sita ni kuhakikisha unasimamia kikamilifu muundo wa jeshi la polisi na hivyo basi kuhakikisha kazi zinafanyika kwa kuzingatia mipango kazi na mifumo ya mawasiliano ya kiutawala. Lakini la mwisho sio kwa umuhimu, ni kuhakikisha kikamilifu kabisa misingi ya jeshi la polisi ya nidhamu, haki, weledi na uadilifu. Isimamie hii ili kuweza kutufikisha kwenye malengo tarajiwa tuliyojiwekea. Nafasi yako hii ikawe mfano. Ikawe mfano kwa askari, maafisa, wakaguzi wote wa kike kwamba nyie nafasi yenu ni sawa nafasi ya afisa mkaguzi na askari mwingine yeyote ndani ya jeshi la polisi. Unaweza kuwa mtu yoyote ili mradi wajibidishe, wajiamini na wajiendeleze. Lakini kubwa zaidi ni mshukuru Mheshimiwa Rais kwa kuniteua. Fande Inspekta Jenerali, nilipokea maelekezo kutoka kwako kwamba Mheshimiwa Rais ameniteua. Namshukuru sana kwa kuniona hata nikiwa nje ya nchi na kuniamini. Nawashukuru viongozi wote, nikianza na wewe Fande IGP na MIGP wote waliotangulia kwa kunilea na kunijenga na kunipa moyo kama ambavyo umetoka kuelekeza nikiwa askari wa kike kujiamini na kuweza kufanya kazi. Lakini washukuru viongozi wote, makamishna, manaibu kamishna, askari vyo mbalimbali, kwa sababu mafanikio ya jeshi ni timu. Kama timu isingeweza kushiriki, mimi nikiwa mmoja wa sehemu ya timu, basi tusingefika na nisingeonekana. Nashukuru sana wote waliowezesha hata nikoonekana. Afande Inspekta Jenerali, kama maelekezo ya Mheshimiwa Rais ambayo umearejea kwamba jeshi la polisi linahitaji reform, maelekezo yako ulionipa, nitaenda kushiriki na wenzangu katika kamisheni, lakini pia na makamishina wenzangu na kamisheni nyingine, tupange mpango mkakati wa utekelezaji, na kwa ridhaa yako na kwa timu ambayo nitakuwa nayo
na hakika tutaenda kuyatekeleza. Afande, ulinikumbusha kabla sijaja na nitarejea. Nidhamu, haki, weledi na uadilifu ni msingi wa mafanikio yetu. Kama ulivyonielekeza, nitayasimamia maelekezo hayo, nitashirikiana na kamisheni, nitahuisha kwa kadri Mungu atakavyonijalia mahusiano na taasisi nyingine. Kwa kadri Mungu atakavyonijalia kuyatekeleza yote kadri Mungu muda na rasilimali zitakavyoruhusu. Baada ya kusema hayo, afande, rejea tena kumshukuru Mwenyezi Mungu, nimshukuru Mheshimiwa Rais na wewe na viongozi wote kwa nafasi hii, na naomba nijipange sasa kwa kuingia kazini katika utekelezaji. Asante sana. Pia naomba nichukue nafasi hii kumpongeza Kamishna wa Polisi Benedict wa Kuyamba kwa kuhudumu kwenye nafasi hiyo kwa kipindi chote alichokuwa hapo, na hakika ni mengi mazuri ameyafanya katika kutimiza wajibu wake, na tunamwombea kwa Mwenyezi Mungu katika safari yake mpya ya utekelezaji wa majukumu ya taifa kama atakavyopangiwa na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.